Kwa mujibu wa katiba ya wapenda burudani kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Burudani, yani Bitkota Republic ya 93.5 Bariadi FM, ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kila mpenda burudani kupokea kilicho bora. Kwenye The Big News, mabibi na mabwana, tutakuwa na brand new record kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava, na mzungumzia Ali Saleh Kiba, ambapo amedondosha ngoma inayoitwa On Fire kwa siku ya jana tarehe 17 mida ya jioni. Inatembeza sana YouTube, inatembeza sana digital platform zote, yani Boomplay, Deezer, Spotify pamoja na nyingine nyingi tu. Kuanzia saa 8 mpaka saa 10 utaisikia kigongo kwenye mixing kali na playlist ya maana kutoka kwa B-Boy, DJ B-Boy, mimi na wewe tutakuwepo. Lakini pia ukimsua mwana na mwana akamtua mwana na mwana akamsua mwana, and a friend got a friend and a friend, now to tune right station 93.5. mimi naitwa KPAKUMBO, Instagram ni KP Ikumbo. Big shout out kwa my producer, my boy, my home G, B-Boy Rama.